Tumbe chambali watona kada ngai. Tumbe ngandai. No, vale, de cuina. ¿Qué se hago a saber? Ah, ¿o qué harán en audio, mano? ¿Qué es? ¿Cuina, ve? Ni mama jene ni kwete ngai ni kwete ngai ni mama jene ni kwete ngai tumi jemba ai wa kwata wazia ni kwete ngai. Wapi kule kisai fire tumite mbali kisai ndoa ile ni kwa kadangai ando inge tumite mbali uona watu wana mwengai tumetoka mbali sana. Aleluya. Wandi ukiweneza wazozi chula nazoe by the way. Abana, abana. Kwa nenondo nena angu iwe? Hai, kizana. Kwa nenondo nena? Baba kini kitu olikana neza? Kana ipo ungu kwe na dhina? Nena, nikana ima nikana wizawa, kana ndu isawa? Hala, how was your weekend? Hai, kizana, kumai, hai? Nubati maiki, by the way. My weekend was good. Uh-huh. Wadi, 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 wadi. Uh-huh. No, come on, come on. Kana Luziani ukona kenu? No, come on, come on. Na dunda kwende kutapisi yoni immediately na dunda Kenya. Na kwende zao na uimbi ya kini chungwa tele kumatabeta. Mutoka, mutoka, masama beti. Babana. Last page yo no maia, watu ikuya wala tuyete debiwe. Eh? Uwa mbeyo lika. Eh. Tuyikuya wala tuyete debiwe machi machi. Si no kia na mpinge. Mm. Kipa vokanyo. Uwa kuna azimu tuwa misisi yo, utu kaja, okay. Ezu yu? Adebi musia asiu. Ezu si asiu tu kaja, ezu. Okay, zae no ozi. Bana, mufai kufanya hivo, bana. Nandaya ndege neza. Eh? Ege undu waile kweka, mbana ni wamufevye wina pele? Eh. Ah, tufevye on behalf of you too. No. No, no, you said tufevye ka twice already. You are already favored. We, anu abi baba petu gana. Nekuli ola eva na uyungubi uba. We. Kwa kwe mape, makaye onte. Tumete mbali mwitu kisenu wadhi wa Stephenie Gasolo, utuambili chamadanyani wamo on the Monday, chena yuko atuwa kana weekend ya kuye firi. Na uko niye maundone saa kabisa siwa uyo sawa by the way kuku ina maandamano madi hao uu na teno na bala bala siondeba kubi sionde kwanza ilo viyo na ndisa numetembe yata magaya matatsi ii what is happening by the way si ni tiyo dabda no ila niniyo siyo na wala maunungu nisho mama kumatene aha na yeme bini unduwa kambuni sisi ya taxi whatever online taxi aha kinu jamu themba hako kukuna uma kweto kuna ziendu imu abinga kila bando bonze. Baby, ndana nda ku invest ku kwa taxi zu. Mhm. Ma tata ba mande disappoint. Ma ku lawe lika kana. Mhm. Ma mbe ndu kwa tata bro. Niki, mbona mo mebo ke da ndia tagi ni meza mebo kweli. Target ya kwa tata ni ta mewe zi. Yu langango. Yu lango sana. Mhm. So we gonna look me video na na manda bana hapo na pala kine. You are more mundio. Samo ni kitu bigi unaona kabisa kukona attention. Mabangi wendi mo.
Mtandaoni. Anyway, edha we town Manyondo o kwino kanganga kwina maandamano sima town ya lobby na nabapa hili na bado mabingito balabala. Yes. So dano ku bangile kumala o yobisi nela mwiko yuko kubi Manyondo o kwika oni ni wabada na kutona kwitho kwa na ma Tuesday. Yes. Tuesday dia machinzi. My name is communicate kana hizo na communication. Asuma communicate. Ona utuko my lo communicate na kwa chama yangu kwa respond. Maligeta maondoni. Yes. Anyway, karibu sana medication na natu kwa chani. Mama tuna kwa chani kana weekend hii. Sawa, tuna kwa chani kana hapa. Imondo uko dua. Obisi uko na mondo uko dua. Mhm. Kona mondo mtume na weekend. Mhm. Ila mondo ngamito na mao make naesa. Kijana ni zika na ofisi ni kwenye wani yomu ndo kuthi wa hatu na isi andume kale onesa mande mbingi andume da maithu wabana bau katha ndosa anduma na hii ni uwa mthemba wiba deo manondo baso ongetwe no ona sinusia mthembosu ena mainjari ma weekend yes ni tunawe kwa atu wakana all is well karibu ni sana ni kanatu kwa atani ya vamwe magama ndo wasilisia wiyo mthikisia isani ya kili kama kawaida tuna vinya wa kwekea kila walete kwika ni utuandikea message wambie na kwekea edha wa habitu kana na your mom ndona nana inya waku ndona nana ile waku be ndoma abitu kanie ana sister waku kana brother ni mwetani cha thengi na kila mundu akala maisha make na mwine na indi niwe tukwenda ida no ni ebe bata wite weke pani ge message wambie na kuwekea namba yako ya simu loko na mweka ni atuma ba namba ni 0710 yes. 63 67 64 mhm namba hizo ni noti mwanza imwe noti thanda twitter tu yes. thanda tu mwanza thanda tu inya aya noti wa tepe jini tu ya mbai tu FM the radio station wadrabia bala utukwa tele we undo watinda ono maundo maile medukisa na nituko za tu utambua alangi mwanza isi kusila online na mene live ya masima uya kamu watangi. Asanteni sana kina Peter Musembi, kina Alice Kaseke, kina Cornelius Nyamai, kina Kilelo Lastborn, alao ndende mwivao online na kina Caleb Mutuku, akina Albina Mbada, alao ndende mwende na otoati ya Kwisla page ni su kina Baby Liza wala singo nawe tukisaya no suni kana mwende nena munenge watu ya mbelelia kina katu kambia ni ala onde mwende na andika mautuma ni asanteni sana na karibu ni sana ni kana tuanda ni mbaka mwendo wa sailisi ya wio njini tawomasima wia nikisai fogyo tuatiyo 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 tumbina wadhi utawatika same uka imelda ni wadhi wa tika same ii kana kaina amba usamwa kauka wadhi kana kau Ebu guess kaina amba usamwa tika same babu ati cheka imelda kaina amba usamwa kafya zinaka mundumuka nika mrembos nika mrembos tika mundumuka withdraw tika mundumuka nika mrembos oh ii nika mrembos ii etawa etawa usama wagi sumune kutesti yani tika ezilie balabalani badu no nika brand new badu no brand new nika umaiko ne nika umaiko kyo kaili kama watangi kwa kwenye nisi ni brand new sawa sawa she's kia muoma brand new muoma brand new ii Nukisha wae wa muoma brand new ndo wae wezi nuzia mwembozu aye my lady ya kuna wakwithi ya imagine withdraw with immediate effect kizae hundo viki nukimono wako kunekeli wako nukwithi ya nogo ando wame kie ni nino my lady ya withi ya isawa kuliko alama tene by inoni mansha ando wala yume kwa ando mo my lady yo ukatha yo timbe ndu muno yende te muno kuliko a alisi ya lebeiwa uyu langu kwi waangalisi kumtani ima ile juu da timbe ndu muno ta yize yati sasa majenzi ya majenzi ma ile jioni mbendi sana naona ndio onekana imeenda sana no mikombea na iko kuna kile wako na kitu na tu tu akizeka na kubala mezeka jo Kisae? Matu wangu kena. Kisae? Let me tell you kisae fire. Dani, angu tebe kisae? Mileji ya kwa iba nduzi, anano hivyo uta mikombena ya... Kala, no wachio ya kwa. Wewe mundu.
Kutona mikombea ona ya mundu mukonge. So yu mwoma. Kutu malonga miyanga lelo na yu kakina Blake. Wambozoma. Kia kwa titi hata. Ni ibezi yu kana ni la hata angazi. Nela ya kasuhila kwa Aki watu wanapenda mshenet sana. Eh kata si mune ya mume. Ona na mimine te. Kwe kanambe kuona kaketeku. Wabingwa. Watu mnapenda mshene sana, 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 sana. Tubebange hivo mazejo. No, anu menena mshene muna. Onu itano mana, ni uwe anu maze. Ni kovereja mana tano. Na nani bidi ni hivi. Hika nani kwa ateni nisi ya kwekata. Nisi kwe seti nisi ya FBA. With the unknown one, siyo ndumandike lakine visa nchi sioneka. Hindi kuka. Chepa na kima kukuna ikitua ndo maze mbosu. Hii, umana ze, imagine ya ni bidi ni hivi. Hii. Nika na yuni dho wengine kata. Wane kazi. Ningone, kubingua. I with any gasim one of a kit line go pink anyway. Well, I'm not pend out daku sana at by the animal letter daku san. Nanengi no saw Tomononica chick. Tulika chick. Eh, no muka to me, my slans. You can be sugar guy like quick as your weapon. Kick a happen. You na me, nay. Eh, I mean, I was human, all night. No more, you are kawaii that way.